Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joasho Msare, mfasiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametoa kauli ya dimu hadharani akitambua mchango wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga katika safari yake ya kisiasa. Akizungumza katika kaunti ya Migori, Rais Ruto alimtaja Raila kama mshauri wake mkuu wa kisiasa, akisema alijifunza siasa na uongozi chini yake. Mike Kagwongo anatufungulia taarifa za upeo wa TV47. Akizungumza katika ufuo wa Senye Nyatika Kusini katika kaunti ya Migori, Rais William Ruto amewaambia wakazi kuwa safari yake hadi urais ilichangiwa pakubwa na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Rais Ruto amesema anajiona kama mwanafunzi wa kisiasa wa Raila Odinga, akifichua kuwa mipango mingi na sera za serikali yake zinawiana na zile za Odinga na chama cha ODM. Yeye ndiye alitufundisha siasa. Si namna hiyo? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa. Katika kauli zinazoashiria mwelekeo mpya wa ushirikiano wa kisiasa, Rais Ruto ametoa wito wa mshikamano chamani ODM, akisema muungano dhabiti na uliopangika ni muhimu kwa ukuaji wa demokrasia nchini. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM. Kisumu! Siaya! Rais alitoa kauli hizo kwenye ziara yake katika kaunti ya Migori, huku viongozi kutoka ukanda wa Nyanza wakiendelea kuashiria utayari wa mazungumzo na ushirikiano. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara? Na mupange chama isimame imara? Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Na sasa hapa Miguru, mtu Raif, wewe ukijenga hapa port, hii Muru ilikuwa port kubwa zamani. Rais, unajua Waganda wanatoka kule, wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa. Hao watu ni wako na wewe ni wao. Kwa hivyo ukipata nyama ile nono, ukilisha hao watu wakishiba, watu wako wameshiba. Kauli hizo zinajiri wakati mazingira ya kisiasa nchini yakizidi kuundwa na wito wa umoja, mazungumzo na ushirikiano wa vyama mbalimbali. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.